Yeah. Quietly. Yeah. On Air Entertainment. Top man care. Yani chana yetu. Yo. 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 Yani. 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 Okay. Yeah. Najikataza nisiangalie juu ni haunt kila mara, lakini jana yetu ndo ujenga kesho imara. Yosa tu ningeenda home mapema kuepuka mingi, sesi zangu zililala, sikujua na nikutia mimi. Na hao kunituka suli ni spaki mawazo, doktia liso clinic na goda likuwa na mpango. Amen. Garage sili, ndo location ya crime scene. Tulikatiana na Steve Dio, but yu ilikuwa extreme. Hey. Na mada linifunza better. Thank you for that. Nisifuate za dunia kama tit for tat. Zile mbegu zilimeso pamoja na mimi. Hafu ziko. Na misi ata kama wali yako. Akina niko. Ilikuwa either ni wajoin ama nifuate njia mpia. Na mbinguni likambali, according to my preacher. Na kevo kwa lipia school fees ilimanisha na niamini. Believe. Size only memories. That's the treasure miaka mingi. Yeah. Yani. Yani. Yani jana yetu ndio. Ulize nimechange jana hips poa. So mulega kipa vitu chai. Okay. Sezo China pele kwa chini kuset the moon right. Kani mwezi wa Ramadan tunatumia moonlight. Okay. Adani kiongelea Tyrone. Na mtaka kwa keja. Na najoyo tumbo yako. Yo ita mbeba. Yeah. I mean. I guess ni life ya ni. Life ya ni. Unajua. Ni life ya ni. Unajua. Yeah. Najikataza nisiangalie juu ni haunt kila mara. Saina roll na my brothers from other mothers. Ole. Na barangu mbele te fame, don na clothes. Thanks. But mostly, na frago na my best dog you are close. True friend. Sijajua nani do truth, na nani do false. Eish. Uzuri tunambiso moja, jama isapoa. Kweli. Ili abis pale koja wene gapi itatoa. Kapi. Nimesikilia ndoto za wengi nikiamka wanalala. Zika watakuwa ndoto. Empire kaka, but kunola licheka na mimi na anachuki kisiri. Nilimpa kiso mpake bibi, haka nikatia bibi, mateke. Zile asante za bunda, lakini bado after show utashare kibunda. Yote ilikuwa pasuit, ila onita happiness. Bese ni ule na kam kwako, unamwanchia bed. Yule leza mwacha na demi yako, na ufeel safe. Najikataza nisiangalie. Nisi, nisiangalie. Juni hunt, kila mara. Yeah. We may let the fame, let the fame. Nimeshikilia ndoto za wengi, nikiamka wanalala. Jana yetu ndio jenga kesho imara, kesho imara, kesho imara. Kesho, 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 kesho imara, kesho imara. Kesho, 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 kesho imara. Que soy Mara. Que soy Mara. Mara.